Ay, mana. Ah, oya. Oya, oya. Hey, man, umekaa hapa na. Si unajua nilikuwa nimelala saa hii hata niwe umeniamsha. Mzee unalala aje mchana mzee? Sasa kama mtu ana kazi afanye nini? Mzee fanya aje? Mimi hata sitaki story mingi na wewe, nataka tu nimalizane na wewe urudi ukalale. Sawa. Nilikuwa nataka unikopeshe chooni, nitakuletea jioni. Chooni na hii jua bana, mtu anatoa wapi chooni? What are you saying, bwana? What are you saying? Ni economy ni mbaya. What is he saying? Umekaliwa na nani? Hali economy imetukalia, uchumi mimi nigonga vibaya sana. Mzee hauna chooni? Sina chooni. Wewe unaomba juu uko nayo. Mzee una kama hauna chooni ulikuwa unakuja kufanya nini? Mimi siko ajo nakuja kunikopa hata ningekuwa. Ah wewe rudi kama hauna chooni. Wewe unaamka hii unaamka kukuja kuniambia hauna chooni. Wewe enda. Enda wewe. Nikopa singeamka. Wewe ishia bana. Unakuja aje kuniambia unatoka na huko kuote kukuja kuniambia ati ah. Mafanya anga mtu akazidika na alikuwa ashakasirika already. Ah. Bro ni aje? Mimi niko fiti kwa nini? Oh, mimi naitwa Yano. Eh. Nilikuwa nauliza kama wewe ni wa huku. Hai. Mimi ukiniangalia hivi unaona kama zikai kuwa wa huku. Ah. Huoni hata nafanana na mchanga ya huku. Mimi niliumbiwa huku so mchanga ya huku ndio iliniumba. Kwa hivyo wewe ni wa huku? Eh. Kwani wewe si wa huku? Mimi ni wa ile town ya huko juu. Ile ukivuka barabara ile nyingine. Alafu? Ah, nilikuwa nauliza aje. Yeah. Kuna unaweza kuwa unajua huyo dem? Yubi mumu. Ai, si huyu ni Emily mzee. Eh, anaitwa Emily. Eh. Yeah. Ai, si dem wa huku mzee na kwa karibu sana. lakini ulikuwa unadai aje kwa nini? Kwa hivyo unamjua? Eh, namjua bana. Ah. Zini yule dem alikuwa anataka kujinyonga jioko kataliwa na MCA. Alikataliwa na MCA kwani? Ezia, unajua sasa. Unajua yeye anasemanga sisi watu wa huku, hatujafika ligi yake, unaona? Mm. Sasa juu MCA alikuwa ametoka tu huko Zusa Kasako, alikuwa anga anataka MCA. Sasa si MCA akasema hamtaki. Wewe karibu msichana wenyewe ajinyonge. Ni venye hiyo kamba yenye alikuwa anatumia ilikuwa second hand katika. Oh. Unajua sasa ni kafupi kaligonga chini. Ah. Kwa hivyo lakini ananga mtu. Ah, yeah, ananga mtu. Kama unajua kwenye anakaa? Sinajua hadi kwao. Bro, sasa nilikuwa nataka aje. Yeah. Mimi unajua yule dema nzee mimi nakuanga nimemdedia. Namuonanga tu online, Facebook pale hivyo, namuona TikTok. Yeah. Nakuanga nimemkufia, niliambiwa ni wa hii area. Sasa ndio nilikuwa nimekuja kutafuta. Nilikuwa nataka nimuone, yeah. Nifungue roho yangu nimwambie. Eh, yeah, baadaye unajua mwanaume inatakanga saa zingine unajiaminia tu unasema acha nifungue roho. Wewe kama umeona na hiyo vizuri mzee enda tu umwambie hivyo. Kwa hivyo kama unajua mahali anakaa unaweza enda unitie yeye. Yonge na mimi uko kwingine utaniwachia. Mimi ukishamwambia niaje. Sasa unajua unaongea sana unaruka mahali tunafaa kwanza tusimamie. Najua ni chai unataka. Hata si chai, hiyo inaitangwa biashara. Acha unajua sasa ukisema kama ni chai itakuwa ni kama ni honga unanipatia. Sasa hapo ni biashara tumeanza kufanya. Hmm. Unatoa ngapi? Punch. Hai. What are you saying? Punch siku hizi hata inafanya kazi. Hai. Eh? Yeah? Ongezea pesa. Wewe niongeze chooni 550. Sasa ni kubaya ndugu yangu. Nzii nipatie 530 ndio hiyo data ikuwe ni kama ya kutoa. Sasa tufanye aje? Yeah? Mimi nitaenda tu nikuitie yeye. Wewe ukinitia ukisha nimlete hapo kwa gate. Mimi ukishindwa na huko kwingine ni shauri yako. Ah, siwezi shindwa. Si hata kwani unadhani ni mbali situende hivi? Ah, ni hapa hivi. Eh. Wapi saidi gani? Situ tuende tunapiga tu hii kona tuende hivi. Eh, mzee, unaona umekuja miguu wewe. Si mbali. Sema nisaidia sana. Mimi si ati nimekusaidia. Mimi ni juu ya hiyo 500 lakini nimeishi kumnyagia huku ndio kwa. Eh, sasa waifanya aje? Unajua mimi ni tushazoeana na wao. Yeah. So nitaenda tu nimuite, nimwambie uko hapa, si ndio? Atakuja hapa hivi. Eh, yeah, atakuja hapa, si ndio? Huku nje hata ndio kurahisi ndio nimpeleke. Eh, mimi naitangwa Mwanu by the way. Eh? Yeah? Naitangwa Mwanu. Mwanu. Eh, Mwanu. Oh, eh, yeah. Sawa, acha yeah. Nikuje, si ndio? Eh. Yeah. Haya, kaa tu hapo. Yubi mumu. You think say they wise? Bari mumu man. Oya. Kuja. Eh.
unaitwa nani? Unatafuta nini huko? Oh, mimi naitwa Mwanu. Nilikuwa nimekuja kutafuta Emily. Oh, umekuja kutafuta Emily? Eh. Unatafuta afanye nini? Oh, tuko na rafiki yangu mwingine nimepatana naye pale kwa barabara. Mm. Akamwambia ni yeye anamtafuta, anataka kumkatia. Sasa akaniambia nimkujie, nimpeleke mahali yeye yako. Mbona asikuje? Ameniambia ni venye akona kauoga. Oh, wewe ndio uogopi? Unajua mimi na ninamwambia haina haja ya kukua na uoga yeye hasikii. Au umesema kwa wapi? Ako hapa hivi kwa gate. Ah, kuna haja ya kuogopa, sikumwende. Oh, si yeye ajileta yeye mwenyewe, si ndio? Kimia nataka demu. Eh. Tuenda kuja jiongelele. Sawa. Hata hayuko mbali, ako tu hapa hivi. Umesema kwa hapa nje? Eh. Nice. Yes, hata ndiye huyu. Ah. Oya. Ai. Allah. Oh, ni umetumana? Oh, unaogopa nini? Wewe ni mwanaume. Hata nilikuwa namwambia haina haja ashinde akiogopa. Wewe ndo unatakana? Unaogopa nini? Hata vile umepata ni mazao chai. Tuingie tu. Tuingieni. Unaogopa nini? Tuingie tu hivi. Hata mimi ni mwanaume naelewa hizi mambo. Hata nilikuwa namwambia hivyo, hakuwa anasikia. Haifai uogope. Unaogopa nini? Huko nakaribishanga watu hata na kachai. Bila sasa leo jua umekuja late masaa ya chai imeisha. Hata flash nimeosha saa hii. Oh. Sinilikuambia. Unaogopa nini? Naelewa wanaume. Kwanza simu ni ngoja. Oh, sawa. Ni mbaya. Ara kina nani? Say that ulisema shamba inalimwa kesho. Jamaa imagine, unataka kujua? Imagine huyu amenipata hapa. Nafanya mambo zangu, nilikuwa na shape ni ipanga. Namuuliza unaenda wapi? Sikia ananiambia ati ametumwa na huyu. Atuakuje akuje akuite uende pale nje akukatie. Wewe unioni kama ukose adabu? Ah, oh, Willy. Si ndio? Zii ni huyu, ni huyu alikuwa amenituma. Ebu niangalie. Muangalie. Niambie angalie. Wewe si muangalie, si unaambu muangalie. Ebu niangalie. Unaona mtaka? Warakade ebu. Ebu niangalie. Chebu niangalie vizuri. Ebu niangalie vizuri. Muangalie. Mwambie, si weke kichwa hivi straight naangalie. Angalia. Chebu niangalie. Muona. Jebu mwanipe banga aje? Kuisha wewe. Kuisha mimi. Kuisha kabisa. Nakati ipi yako? Kwa nini Mungu unanipatia mbani? Do I look like hatuna nguvu? Sisi hatuna nguvu. Sema bana, usiseme hapana. Sijisu swali nini wewe? Nakati ipi yako? Wewe kwendo. Ai, jebu ngoja kidogo. Huyu ni sister yako? Huyu ni sister yangu. Mbona mcheza naye? Ai, na hamfanani. Bro. Ora yamba. Leo umeanza kuleta jokes kwa kazi, ndio? Hapana. Hebu kwanza umenikasirisha. Pigeni magoti, pigeni magoti. Piga magoti. Nini? Unarudia saa, hebu piga magoti. Piga magoti, sawa? Maleta hapa kierere, hapa ni kwenyu. Eh? Mimi hata siko na ubani ile tu nimetumwa. Funga mdomo, wewe ndio umletani, wewe funga mdomo. Wewe ndio umemleta. Mimi siko na joke kama yako na brother. Na wewe si ni mtumwa. Mimi hata mimi sina makosa, mimi ni kutumwa tu. Kwanza nitanyamaza, tujiambie mu explain. Sawa. So, nilikuwa nataka niwapeleke pale. Unakumbuka pale penye tractor ilishindwa kulima? Kwa nataka niwapeleke pale walimelime kidogo, watulimie pale juu tractor ilishindwa. Eh, juana kaja. Haye mite mi ba mi. Ni nini unataka kusema nini? Do we have this? 70 years old man. Twende. Unataka kwenda? Wacha kwanza waniibie kwa wimbo kazuri. Sikia nimeboeka hadi kakule kwa ngamsha. Leo ni mande hata. Wakusudhe. Amwimbieni wimbo ya kumsudhe. Unajua hadi mmemkasirisha huyu tangu atakaa mkasirika. Mmemsudhe, mwimbieni wimbo saa hii haraka haraka. Mimi. Mimi sasa hapo kwa wimbo sasa zidio sasa. Sasa wimbo kama gani hivyo? Wimbo kazuri. Soothing wimbo lala baiba. Ya kutoa asira. Unajua mmemkasirisha. Wao ndo mletani. Sawa, sawa. Anza. Nasikia sauti. Nasikia sauti. Sauti ya mama. Wimbo kazuri kinaweza kufanya mtu alale. Inaweza kufanya mtu alale hata ukisikia. Oh, hiyo yenyewe inaweza fanya mtu alale. Unikasirisha pia mimi. Ah, sawa basi. Haya.
Lala mtoto lala. Mina kama mtoto. La. Ah, si kwani kuna za kulala za mtu mzima? Wewe unashinda au umeletea mtu ana kazi zii hata ajielewi. Sasa hata hadi nimejabu zaidi. Hadi amekanika. Unamkasirisha, unasikia anasema amekasirika. Ajui wimbo, hajui nini wewe ndio mletani. Ambie kitu kingine wafanye. Kwa hapo anafanya, mimi ndio niko hapo. So lazima atafanye. Ni wa idea. Hebu watu wako. Basi eka ingia live. Ati kutoa. Mama mtwak, mtwak. Mnatwak. Kutoa. Ai sasa aje twak na zini wanaume. Unatwaka mtwak. Kutoa ni kufanya nini? Kutwak uji kutwak. Kutingiza kiuno. Kwa mimi mpaka. Bro, cheki huyu ndio hajafanya kitu. Mimi si nimeimba. Hujaimba. Mama tu wako. Mama tu wako. Ingia. Cheki bro, si toa. Mzee unajua ukikosa kutoa hapa naona tukipigwa wewe. Mtu anga tu akivyo, talk vizuri. Talk vizuri, yoni unachezea nini? Unatalk vizuri, unatalk. Weka mka mwili hivyo. Hadi nini wewe? Bro, si uangalie venye unaonyeshwa hapa. Hebu muonyeshe. Ongesha mgongo chini. Wewe mgongo iende hivi. Ingie ndani huko. Ni nini wewe? Sio tuaki vizuri. Hivi ndio unafanya hivi unaweza tuaki vitu weke TikTok. Tuaki vizuri. Bro, hebu tuaki ndio tuende home. Sisi kutoa kunakuelekea hapa na mgongo. Tuaki vizuri. Mimi analia. Sitakukatia tena, sasa mkatia tena. Ame apologize. Lazima tuja record. Nikuta record. Bro. Changamka ndio tuachiliwe mimi. Watu na maoni, mang'ombe but poteni, sio wana huku sawa. Potea. Sio wana huku sawa. Rono. You don't know why it's going on. Bro. Hebu ngoja kidogo kwanza nikuulize mzee. Mzee unataka kuniambia unajua anga kutoa? Wewe hebu acha hizo maneno. Unaniambia stories za kutoa kwa unajua wewe. Bro, nimeona unajua kutoa. Unajua huyo msichana kwanza amerecord video na amebaki nayo. Aje. Unajua hiyo hata ndio shida kubwa man. Sasa wewe mimi hebu tumalizane tu hapa mzee. Mimi hebu nipe 530 yangu wenye ruko. 530 gani? 530 gani? Na unaona vitu zenye zimefanyika huko. Mzee sasa unataka kusema utanilipa? Hebu ondoka hapa. Toka. Kwani tulikuwa tumeongea aje? Tumeongea na natoka hapa. Wewe ulikuwa umeniambia mahali ya kwa brother. Toka. Sizuri umeniambia hata